Mrs. Lema, Masai Blonde. Wewe, nimekuona kwenye Instagram, nimekuona hasa Jumapili unajua. Yes, kwenye hivyo kasili. Watu wengine kwa sababu wako bana, piga tumbo, wanaweka heshima baa, maneno. Si vijana maji ya moto, lakini wewe uko mahali una hasa. Una Sunday. Niambie, how was that? Ilikuwaje ukafika hapo? How was that? Oh, so mimi naturally nilienda hivyo kasili kwa sababu kwanza niliona posta kwamba utangaza kuna event tu. Na ni hip hop. Sikujua kwamba eti wanataka hip hop walivyosema hip hop asili wanataka ile hip hop. Yeah. Hip hop kama hivyo. Yeah. So nikampigia Godrich nikaongea naye nikamwambia naomba ni raise. Yeah. Shout out to Godrich na watu wao kwa mtaa. Yeah, for doing the hip hop festival. Yes. You guys are doing amazing. Yes. So nikaongea na Godrich akaniambia hii festival haifai watu kama wewe hii inahitaji hip hop. Nikamkasirikia kweli nikampigia na Big Shirima Matibabu sasa. Yeah. Kwa nini mimi nimenyimwa chance hivi na hivi? Lakini ni kwa sababu nilikuwa sijaelewa, umeelewa? Yeah. So nilipokuja kuelewa, Shirima akaniambia basi tunaweza tukakupa chance ya kufanya kitu kingine, una biashara unataka kuleta, uite basi chakula. Yeah. Nikasema he, why not? Kupika tu. Na mimi kupika ni mambo yangu. Penda manjumati. Yes. So nikachukua opportunity nikaenda pale na chakula changu. By the time show inaendelea mimi huku nauza na enjoy kinywaji changu na pia na enjoy show, so yeah. It was a win-win. Yes, situation for me. Ndio hapo kama hivi. Yes, na festival ilikuwa nzuri, wewe ni kosa sisi nilipo party. Sasa wewe unajua tena bado. Yes. Na kachanga kidogo. Yes. So mama kidogo. I took it slow. Yes. I take it slow. Lakini nimekuwa kiisha. Yeah, umenikisha vema. I like it. I like mimi napenda kuona yani I feel like kuna inasemaga there's enough time for all of us. Yes, napenda kuona mtu anajituma, mtu anajaribu kutafuta all opportunities. Kufuatilia fursa kama tulivyosema mwanzo. Inaitwa kicking all doors. Yes. Yani wewe unaanza kufunguka, fungua dirisha. Yes. Toke uingie nao. Eh, yani inawezekana. Vitu kama hivyo. So tell us about the show. Show ilikuwa nzuri, tulienjoy show. Japo sasa kumetokea pia changamoto pamoja, si unajua kitu kina lazima mazuri na mabaya. Lazima. There's yin and yang. Yeah. So the show was great. Watu wote, wasanii wote walioperform kwa kweli walifanya kazi nzuri. Big up to all of you artists who nimejaribu kushowcase rap yenu na nimepepa. Yeah. Lakini sasa pia kwa upande mwingine kulikuwa kuna some negative comments kutoka kwa wasanii mbalimbali. Wasanii wamelalamika, wamesema oh, hiyo show mmefanya wenyewe, ni kama vile mmependelea wasanii wale wale mnaowaweka kwenye show zenu. Sisi lakini hapo hapo. Hii show ilikuwa ni kujiregister. Yes. Yaani kwamba inatangazwa kwamba Joe ni register. Ndio. Yes, na sio chini ya wiki mbili kama sikosei. Imetangazwa. Mimi mwenyewe niliona Instagram. Mimi nisingejua. Sasa maana hakuna mtu amemchagua mtu. Ni mtu amejinua. Kwamba nani Masai kuna hii nafasi vipi? Niweke. Yes, ni ile kwa sababu mimi nimejifunza the hard way. The last time show ilifanyika, nilinyima kuperform na nilichelewa tu nusu siku kujiandikisha. Lakini wakaniambia hata kama tunakujua, hata kama una affiliation na sisi, hatuwezi kuonyesha wasanii wetu wengine kwamba tunaupendeleo. Kwa hiyo inabidi usubiri next time. Na nilipoona safari tangazo, ndio maana nikapiga simu, lakini bahati nzuri hivyo na mbona nimepata nafasi nyingine. Kwa hiyo mimi sio wako very generous. Exactly. Na mimi by experience mwenyewe nimesha experience kunyimwa kuperform kwa ajili nilikuwa nategemea ile nitapewa ile chance kwa ajili nilikaa. Hizo ndio changamoto. Lakini mimi napenda kuambia wasanii jitokezeni, ukiona tangazo tusidharau tukasema eti kwa sababu fulani ananijua basi ataniweka kwenye nafasi. No. Hao naona kila siku wanajirudia. It's because wako pale, wana register no matter kama wana vitu vingapi huko duniani. Lakini wanafuatilia hizo fursa daily kwa sababu wanataka kupush together. Yeah, so mimi na encourage tu tuweze, yani tupende kushiriki, tujishughulishe, ikitokea nafasi upige simu upande hivyo cha shilingi ngapi. Unapiga simu jamani nimepiga kujiandikisha namba yako shilingi ngapi. But yeah, unaelewa. Unachosema ni kwamba yani mtu jitume basi acha kulalamika. Kuliko kulalamika, what are you doing for yourself? Alafu kama kuna kitu basi ujeelewa. Uongozi upo, namba za simu za organizations zikupiga jamani, mbona hapa kuna hii na hii sielewi. Naomba mnieleweshe hivi na hivi. Hivyo. Mimi naonanga pia hiyo kuna ile generation, but sio generation, it's more like kuna watu wanapenda kuplay victim. Yani wewe saa zote unataka uplay victim, kwamba oh, kwa nini hamjaniita, oh, kwa nini hamjanifanyia hiki, oh, kwa nini hamjanifanyia hiki. What are you doing for yourself? Unajifanyia nini wewe? Alafu wasanii, sio kwa sababu una nyimbo mbili ama una nyimbo tano, basi unataka wewe ndio ualikwe. Jipush, jamani kuna nani? Nani tamasha wapi? Inafanywaje? Wanalipwa? Hawalipwi? Na bure. So, kuna wasanii hapa Arusha. Kila mahali yupo. Kila mahali yupo kwa sababu
anajua mimi ninatengeneza brand yangu. Ni bure, unakulipwa mimi lazima nipatie pale. Niwe nipate nafasi pale. You take advantage of stage. Yeah, alafu pia tukiangalia hivyo, huwezi kujua pale unaenda kukutana na nani. Yeah. Atakupa connection gani au utajifunza nini kutokana na situation, na pia hata ukihudhuria uongozi uko pale, unapata nafasi ya kuhave one on one conversation na mtu, unatoa machungu yako, unasema, unapewa mwongozo. Kama kuna msole ya kuwekwa sawa, yanawekwa sawa. I think you are more like callist, mtu anataka kuwa msanii kwa sababu ndio. Kila wiki ndani ya Impact Nation, Mrs. Lema, Masai Blonde watakuchatisha kwenye Impact Chart. Impact Chart. Get ready. Get ready.